Ikiwa leo ni Februari 14 ya mwaka 2024, nina kusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Sio jina la mtu awaye yote bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi. Hebu tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Jina lako litukuzwe sana. Ninasema asante kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako mwingi maishani mwetu. Ninasema asante kwa namna ambavyo umetukirimia nafasi ya pekee sana sisi wana wako na binti zako. Asubuhi ya leo tunapoenda kujifunza somo hili, tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi. Malaika wako wazunguke karibu nasi na wakatufundishe kuyaelewa haya tuyasomayo sasa. Sio sisi takavyo, bali mapenzi yako yatimizwe katika jina lake Yesu Kristo. Amina. Somo la leo lina kichwa kinachosema ufufuo wa Yesu na maisha mapya. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu, sura ile ya 10 na ile aya ya 10. Neno la Mungu linasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Ufufuo wa Yesu ulikuwa ni kielelezo cha ufufuo wa mwisho wa wote waliolala katika yeye. Yeye ambaye alisema, na utoa uhai wangu ili ni utoe tena, alitoka kaburini na kuwa na uzima ambao ulikuwa ndani yake mwenyewe. Ubinadamu ulikufa, uungu haukufa. Katika uungu wake, Kristo alikuwa na uwezo wa kuvunja vifungo vya mauti. Anatangaza kuwa anao uzima ndani yake mwenyewe ili kumhuisha amtakaye. Yeye ndiye chemchemi, bubujiko la uzima. Ni yeye pekee aliye na uwezo wa kutokufa. Akaaye katika nuru na uzima, angeweza kusema, nami ninao uwezo wa kuutoa, ninao na uwezo wa kuutoa tena. Kristo anao uwezo kutupatia haki ya kutokufa. Uzima aliyoutoa katika ubinadamu, aliutoa tena na kumpatia mwanadamu. Na alikuja anasema ili wawe na uzima na kisha wawe na utele. Yesu ndiye uzima wenyewe. Yeye ambaye alishinda mauti ili kumharibu yeye ambaye alikuwa na nguvu ya mauti ni chanzo cha uzima wote. Kuna zeri katika Gileadi na kuna tabibu huko. Kristo Yesu alivumilia kifo cha uchungu mkali katika hali ifedheheshayo zaidi ili tupate uzima. Alitoa uhai wake wa thamani ili kwamba aweze kuyashinda mauti. Lakini alifufuka kutoka kaburini na idadi kubwa ya malaika waliokuja kumuona akichukua uhai ambao alikuwa ameutoa walisikia maneno yake ya furaha ya ushindi alipokuwa amesimama juu ya kaburi la Yusufu lililopasuka akitangaza, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Ufufuo na kupaa kwa Bwana wetu ni ushahidi wa hakika wa ushindi wa watakatifu wa Mungu juu ya kifo na kaburi, na ahadi kwamba mbingu iko wazi kwa wale wanaofua nguo zao za tabia na kuzifanya kuwa nyeupe katika damu ya mwana kondoo. Yesu alipaa kwa Baba kuwa mwakilishi wa jamii ya wanadamu, na Mungu atawaleta wale ambao wanaakisi sura yake kutazama na kushiriki pamoja naye utukufu wake. Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya kisha la asubuhi, leo ilikuwa ni Februari 14 na somo lilisema ufufuo wa Yesu na maisha mapya. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.